Unaitwa? Umekula? Kutoka asubuhi? Nimeamka saa hii. Pole na kutoka kwa kupiga kwa school. Mnako na nyumba? Hujakula? Acha nikupe mkate. Mko wangapi? Sita. Sita? Fika. Wewe home ni wapi? Nakuru. Nakuru? Ulifikaje huko? Niko nilipelekwa Chigonse. Nikapata kwa Chigonse mimi nikapigia huko. Kwa maana nilipelekwa kwetu na papa. Kwenu ni wapi? Nakuru Gilgil. Gilgil? Na children home ilikuwa wapi? Hapo Budalangi. Budalangi? Na mbona ulitoka home? Sikutoka home. Mbona udongo ni pesani? Pesani? Mbona akamchukua akampeleka Ushago? Baba? Yeah. Mm-hmm. Kileko Ushago shua kasema kwa sababu wada wengine bari wakakuja. Kamchukua akampeleka Ushago. Wengine ni kina nani? Wakajusani. Akakutoa kutoka Gilgil, akakuleta hadi huku Nairobi? Yeah. Children's home? Na mama yako wako wapi? Bado wako Nakuru. Wewe unajua kwake? Lakini mgongo ni ile niambia. Niko nifika sasa. Ulikuwa unasomea wapi Nakuru? Ya kukula? Yeah. Mtu akinunua anakuja mnashare wote? Yeah. Uwezi kula peke yako? Kama yuko karibu naye lakini kama yuko... Nikienda kwa baganga nikienda kwa mnani. Kukosha vya kwa mnani wakani. Siwezi kwa hivyo. Hata kubwa nilikuwa huko. Mbo tulikuwa lidero tukabla uje shambu wa kuchikiki. Mbona waliuza? Kwa sabi ya kongo mbangu wakabla huko sana. Walikuwa sana kwa kumbu waka uche shambu wa kukule kukule. Mbo nilikuwa nakai kibu yake. Kwa nakuja tu makina kumbu ya nakuja nenda kufugani. Na yu wakabili mista kani yena. Ikipata mtu mwenye anajua huko kwenu, nitakukujia sawa? Haya basi, bye. Haya.